السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. لا إله إلا الله ونستغفر الله. لا إله إلا الله ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال تعالى: فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مكربة أو مسكينا ذا متربة إلى آخر الآيات. بعد كمشكور مونيزي مungu سبحانه وتعالى نكم تكية رحمة كبنديتشيت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وحقيقة نتوفيكي كبوة kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba alituwafikia tukaweza kuipata Ramadhan tangu tarehe mosi, tukaweza kuifunga kwa taufiki yake mpaka ikiwa leo tumesikilia tena katika tarehe 26. Baada ya kupita marahil tofauti, tukapita marhala ya kumi la kwanza ambapo kwamba ni kumi la rahma, tukitaraji kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameturahamu. Tukapita marhala ya pili ambapo kwamba ni marhala ya kumi la maghfira, tukitaraji kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu sisi na waliotangulia barzakh, na kadhalika tuko katika kulimaliza kumi la tatu la itqun minan nar, ambapo kwamba tumeanza na wenzetu lakini wengine hawakusikilia hapa tulipofika, na wengine tulikuwa nao lakini hawakuwa na afya mzuri, na wengine waliitaka Ramadhani lakini Mwenyezi Mungu hakuwafikia. Lakini sisi tulioipata Ramadhani yetu, je, katika haya masiku ambayo kwamba tuliyotadaraki tukayafunga, tuna mabadiliko gani ambayo kwamba tumeyapata katika somu zetu
au katika Ramadhani yetu? Hili ndio jambo la muhimu mtu atakana aketi chini ajiulize. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha tena katika ziara kama hini yetu mahala petu Mwingi, ikiwa ni ziara ambayo kwamba ya kutembeleana sisi ndugu wa Islamu na kukumbushana. Na tukapenda katika ziara kama hini tueleze mambo mawili ambayo kwamba mambo kama haya tukiyafanya basi itakuwa ni sababu ya sisi kuwa tahuri na moto. Na mtu yote mwenye kuwa tahuri na moto katika kumi hili la itqun minan nar, basi ni bishara na ishara kwa kuwa yeye ni mmoja katika waliofikiwa kuipata Lailatul Qadri. Kwa sababu lengo la Lailatul Qadri ni kuwa tahuri na moto, na lengo la kuwa tahuri na moto ni kule kuipata Lailatul Qadri. Ndiyo tukatanguliza aya mbili kama hizi ambapo kwamba ni aya mzito sana, na hizi ndio zitatufungulia mada zetu ambapo kwamba tunataka kuzieleza. Lakini insha Allah, kabla hatujazianza mada kama hizi mbili, tuangalie nukta mbili muhimu sana ambapo kwamba ni jambo la dharura lisokuwa na budi kwa Muislamu kulifikiria jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atuambia, fabashshir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wapeni bishara njema wale waja wangu wema ambao kwamba wako tayari kuketi chini kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, kusikiza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kusikiza maneno ya ahli baiti rasulillah, kusikiza maneno ya aulia illa, kusikiza maneno ya ulamai ummatil islam. Mtu yote ambaye kwamba atayasikiza maneno kama haya, fayattabiuna ahsana, kisha akawa atafuata yale ambaye kwamba kwake yeye ameona ndio mazuri zaidi, basi ulaika alladhina hadahumullah, watu hawa ndio ambaye kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa hidayah. Mtu mwenye kuketi kusikiza katika majlisul ilmi, kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, watu kama hawa Mwenyezi Mungu amewasifu kwa kuwa yeye ndo aliwapatia hidayah. Na hidayah na ilmu ni kitu tofauti. Hidayah ni kitu ambacho kwamba chaweza kukuzengea mahala popote ulipo, lakini ilmu haiwezi kukuzengea ulipo, ni sharti utoke uende kuifuata nini? Ukaifuata ilmu. Na kwa baraka ya kule kuifuata ilmu ndiyo asa Mwenyezi Mungu akakupa hidayah ndani yake. Wa ulaika hum ulul albab, na hawa ndio watu ambao kwamba wenye lubbi. Lubbi ni akili ambao kwamba namba yake iko juu katika akili zote, maana hizi akili zina namba. Akili ambao kwamba iko juu kabisa ni hii ya lubbi, ambo kwamba ni akili ya mtu ambo kwamba aloshiba maarifa na aloshiba ilmu za wanazuoni 100 na zaidi. Yani ni wewe mtu mmoja lakini umebeba maarifa ya wanazuoni 100 na kuendelea. Kwa hiyo unapomuona mtu ameketi darasani kusikiza darasa au kusikiza kikao chochote cha ilmu, basi ujue kwa kuwa mtu huyu Mwenyezi Mungu ndo amemtegua, si yeye alotaka. Na yule alotoka, si yeye alotaka kutoka, Mwenyezi Mungu ndo hakumtegua pale mahala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema yu'til hikmata man yasha. Mwenyezi Mungu humpa hikma yule anayemtaka katika waja wake. Na tukasema hakuna hikma kushinda Qur'ani, hakuna hikma kushinda hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa wewe umeketi kusikiza maneno kama haya, ni ishara kwa kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekutegua. Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Na mtu yote mwenye kupewa hikma, basi mtu huyo amepewa khairi nyingi za dunia na akhira. Ndio mmoja katika wanazuoni
aliulizwa mal hikma, nini hikma? Akasema hiya alilmu wal amal. Hikma ni zitu ziwili tu, ni kile utakachokijua ukakitumia, hata kama ni kidogo, kile utakachokisikia ukakifanyia kazi, basi hiyo ndo hikma. Kisha akaulizwa min aina hadhihi alhikma, hii ni hikma yatoka wapi? Akasema tanzilu minas samai ila alqalbi salim, hikma yatoka mbinguni yaingia katika moyo ambao kwamba ulosalimika, moyo usokuwa na kibri na hasad na ujibi na ria na chuki na humumu dunia. Ule moyo umebeba humumu alakhirah, hamu zake nyingi za akhirah. Basi moyo kama huu ndio unapokea hikma kutoka. Wewe unapoona maneno ya hikma katika zitabu za wanazuoni, ujue yale maneno yametoka mbinguni, yakaingia katika nyoyo zao, ndio yakaingia katika zitabu. Ndio utaona mfano mzuri tu. Hakuna mtu aliyokuwa na hikma kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu mtume alikuwa ana ilmu na amal. Paka baadhi ya ulama wasema idha raaitahu, ukimwona mtume raaita alqur'ana yamshi ala alard, utaiona ni Qur'ani yatembea katika nini, katika ardhi. Yani wewe ukitaka Qur'ani ni mtume, na ukimtaka mtume ndio Qur'ani. Hata sidatna Aisha alipoulizwa kaifa kana khuluqu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, akasema khuluquhu Qur'an, tabia yake mtume ni Qur'ani. Maana mtume aenda na Qur'ani vile inavyokwenda. Hiyo ndo hikma sasa, kwa sababu hakuna hikma kama Qur'ani, na mtume yuenda inavyokwenda nini, Qur'ani. Ndio kuona mtume maneno yake yote, hakuna hata neno moja, yani 100% maneno yake yote ni hikma. Ndio tuona wanazuoni wametunga mujalladati ya zitabu kwa kusherehesha hadithi moja tu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempatia hikma, amempatia hikma. Ndio utaona ushahidi mkubwa ni Mwenyezi Mungu asema wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakuna kitu anachokitamka mtume kwa hawa nafsi yake hata kimoja, zote ni hikma. Mwenyezi Mungu anamteremshia wahi, anamtilia ndani ya moyo wake, ndio mtume anazungumza. Na wewe pia ukiwa na hikma, hata kama maneno yako 100% yatakuwa na hikma kama mtume, lakini itakuwa 80%, 70% au 50, lakini itakuwa maneno yako mengine yafaidisha umma. Ni maneno, angalia maneno ya ulamai ummatil Islam, angalia maneno kina Imam Shafi, kina Imam Abu Hanifa, kina Imam Ahmad, kina Imam Malik. Ukisoma zitabu zao, basi utaishi maisha saada, utaishi maisha mazuri bila kupata tabu duniani, kwa sababu maneno wanayotoa wao ni maneno mazito kulingana na ile amali yao wanaitumia katika ilmu, ilmu yao. Na moyo ukiwa safi, basi hupokea zitu zingi jawahir kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona hakuna mtu aliyokosa hikma kama Ibilisi. Ibilisi amepewa kila kitu, amepewa elimu, amepewa ibada, amepewa umri, amepewa power, amepewa kila kitu, lakini amekoseshwa hikma maskini. Na kwa sababu ya ile hikma ndo akateleza, kule kukosa hikma ndo akateleza, mpaka leo aishi maisha ya shakawa, maisha ya uovu, maisha ya laana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomwamrisha yeye hakuangalia hii ni amri ni ya al-Khaliq, ameangalia kwa hii ni amri ni ya makhluk. Yeye amemwangalia yule makhluk, amemwangalia Adam, hakumwangalia yule aliyomwamrisha. Lau angelimwangalia yule aliyomwamrisha, hata kama yeye mfano ana elimu kushinda Adam, angelisujudu tu. Lakini pamoja na yote ni kwa kuwa hana elimu kushinda Nabii Adam. Atakuwa vipi na elimu kushinda Nabii Adam, na wakati Nabii Adam ndani ya mgongo wake amembeba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Hawezi. Kwa hivyo, kwa sababu ile peke yake ikamkosesha raha ya dunia, akakosa saada, akawa ni mwenye kupata maisha mabaya kwa kukosa hikma peke yake. Kwa hivyo, mtu anapohudhuria katika jalsa za ilmu kama hizi, huja akapata kitu, kitu kama kile kikamsaidia, ikawa ndo sababu ya yeye kuwa Said au kuwa Asad, ima ukawa mwema ama ukawa mwema zaidi.
kwa sababu ya kuhudhuria katika jalsa za maneno ya hikma. Ndio katika hadithi ya mtume iliyopokewa na Anas bin Malik, mtume asema man hadhara majlis al-ilmi, mtu yote mwenye kuhudhuria majlisul ilmi, basi kanat lahu bikulli gadamin ibadatu sana, kila unyayo wake utaandikiwa ibada ya mwaka mzima. Kioyo umetoka nyumbani kwa lengo lako kusikiza darsa, basi kila leguu lako moja laandikiwa ibada ya mwaka mzima. Kisha haikukoma hapa hadithi, mtume akasema wayakunu ma'i tahta al-arsh, mtu huyu atakuwa pamoja na mimi katika nini? Katika arshi ya Mola, kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma la dhilla illa dhillu. Kwa hivyo kule kuhudhuria jalsa ya ilmu ni kitu muhimu sana, wala usione umepoteza wakati, bali umeutunga wakati wako. Jambo la pili ni mtu anapomaliza ibada asiwe na haraka ya kutoka bila ya kumuomba Mwenyezi Mungu dua, kwa sababu ibada yoyote ni dua, ile ibada ni dua, kwa sababu ya ile tadharru yako na ile khushu yako utakoileta katika dua. Pengine asa katika ile ibada yako kulikuwa na taksir, Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile tadharru yako akaku, au kwa sababu ya kabuli ya ule atakayeomba dua, ika ile ibada yako ni yenye kukubalika kwa Mola. Na mfano kama huu tumeona kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, alituonesha wakati aliposema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida minal baiti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nabii Ibrahim alipomaliza kumjibisha Mola wake amri aliyopewa ya kujenga al-Kaaba, ambako ndo awwalu baitin wudhi alinnas, ndio nyumba ya kwanza ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe yeye ndo ataijenga Nabii Ibrahim, wala si kuijenga ni kuifanyia tarafut, ni kuifanyia repair tu na kuinua inua zile sehemu ambako zilovundika. Lakini kama ni al-Kaaba kujengwa, imejengwa kabla malaika. Al-Kaaba kujengwa imejengwa na Nabii Adam, akaijenga tena. Baada hapo ikaja harka na Nabii Nuh, ikaumiza ile al-Kaaba ikavundika vundika, ndio Nabii Ibrahim akaamrishwa aijenge tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wakati Nabii Ibrahim alipomaliza kuijenga, pale pale akamwambia mwanawe, tuketi chini tumuombe dua Mwenyezi Mungu. Hakujisifu wala hakujifakhiri wala hakujiona kwa kuwa yeye amejenga nyumba kubwa ya Mwenyezi Mungu, la, bali alikuwa na hofu, akaona isije ikawa yeye amejenga kitu kisha kitu kama kile baadaye kikawa ni habaan mansura. Ndio pale pale akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim. Ndio dua kama hii ikawa ndio asli katika dua zote, dua zote zaingia ndani ya dua hii ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndio tunaona hata mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu akataka kio chake awe ni Nabii Ibrahim, akamwambia anittabi millata Ibrahima hanifa, fuata mila ya Nabii Ibrahim. Moja katika mila ni hini, ukimaliza ibada yako kumjibisha Mola wako muombe dua Mwenyezi Mungu, umemaliza kuswali muombe dua Mwenyezi Mungu. Kabla kufungua mwadhini kuna dua kando, lakini baada ya kufungua mwadhini lazima umwombe Mwenyezi Mungu, rabbana takabbal minna innaka antasamiul alim. Umemaliza kuchinja, kabla hujachinja utatia nia zako na nini, lakini ukimaliza kutinda lazima useme rabbana takabbal minna innaka antasamiul alim. Kwa hivyo asli katika dua ni ya Nabii Ibrahim. Ndio utaona zile dua zote ambazo kwamba ni usul, ndio misingi ya dua nyinginezo ambazo kwamba ni furuu. Utaona kila dua ina asili yake katika mitume, kila dua ina asili yake katika mitume. Kiona rabbana takabbal minna Nabii Ibrahim, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir Nabii Musa, rabbana atina min ladunka rahmatan ashabil kafi. Yani kila dua rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, utaona ni dua na Nabii Adam pamoja na mke wake Hawa, wote wawili walitamka dua kama hili.
Na sisi umati Muhammad pia Mwenyezi Mungu akaturuzuku dua yetu ndani ya Qur'an, ambapo kwamba dua hiyo ukiisoma basi ukiidumisha Mungu hukupa kabuli katika dua zako. Dua yenyewe ni Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka rafur rahim. Mwenyezi Mungu siku zote ataka ukiomba dua ujiombe wewe, uombe na ndugu zako waliotangulia. Ukileta istighfari, jitakie wewe istighfari na ndugu zako waliotangulia. Leo kuna ndugu zetu wamekosa Ramadhani, wako katika barzakh, sisi tumelipata kumi la maghfira. Tulipoleta istighfari, je, istighfari zetu tumejiletea peke yetu au pamoja na ndugu zetu waliotangulia? Kama istighfari yako imewatanganya na wale waliotangulia, basi tukua bishara kwa istighfari yako ilikuwa ni kabuli. Lakini kama ilikuwa istighfari ilikuwa ni yako tu bila kuombea wenzako, basi tukua bishara kwa kuwa istighfari kama ile itakuwa bado ina matatizo, kwa sababu dua yenye kukubaliwa ni ile dua uliojihusisha wewe na ndugu zako. Ndio na Babu Musa alipita mahala kwa watu wawili omba dua, ule mmoja akajibiwa pale pale, lakini ule mmoja hakujibiwa tena dua yenyewe katika mihrab. Ile dua ameiomba katika nini? Katika mihrab. Mihrab ni sehemu ya kufanya ibada, sehemu za Bani Israeli wanaofanya ibada walikiita mihrab. Na ilikuwa zamani katika Bani Israeli sharti zao ilikuwa mtu hawezi kufanya ibada mpaka hapo. Hufai kufanya ibada nyumbani, wala hufai kufanya ibada dukani, wala nde chini ya mti, wala popote. Sisi umati Muhammad tumepewa sahali, mtu aweza kufanya ibada popote, muhimu pawe tahara. Kisha lingine, Bani Israeli walikuwa katika nguo zao ikiingia najisi, sharti ile nguo ikate pale palipoingia najisi, uunge na nguo nyingine tahara. Lakini sisi nguo ikiingia najisi utakwenda kufua utavaa. Wao walikifunga, walikuwa mtu hafai kuzungumza, hufai kuzungumza neno lolote. Angalia na Maryam alipopata ujauzito, ikawa hajui atakwenda kujibu nini. Mwenyezi Mungu akamwambia weka nadhiri ya kufunga siku ngapi? Tatu. Ili akenda asizungumze, amuate yule mtoto mwenyewe ndo atafanya nini? Atazungumza, akasema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Mimi nimeka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya kufunga siku tatu, kwa hivyo sitozungumza kitu chochote. Lakini ilikuwa waruhusiwa kuzungumza maneno ya Injil, waruhusiwa kusoma Taurati. Kuzungumza maneno ya kutundo hufai. Ilikuwa kusoma Injili ama Taurati waruhusiwa. Kwa hivyo taona watu walipouzito na Mwenyezi Mungu akasema Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min kablina. Ya Rabbi, usitupe uzito kama uliowapatia wale kabla yetu waliotangulia. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Na ukiomba dua hili, Mwenyezi Mungu hatukupa uzito katika maisha yako. Lile atakalokupa atakupa na usahali. Lile ambapo kwamba ni zito, Mungu atakuondoshea. Kwa hivyo Nabii Musa akaona umoja amepewa, umoja hakupewa. Yule ambaye kwamba hakupewa akamwambia Nabii Musa, hebu nenda kamwambie Mola wako, kamuulize kwa nini mimi kila siku humuomba hanipi, huyu ameomba hivi sasa amepewa. Mwenyezi Mungu akamwambia, mwambie mja wangu, mwambie yeye kwa sababu simpi, kwa sababu akiomba dua ni mchoyo, ujiombea nafsi yake peke yake. Lakini mwenzake alipoomba dua siku moja tu ameombea na ndugu zake Waislamu. Hivi kuna watu Mungu amewategua wanainuka usiku kwa sababu ya kuombea ndugu zao dua tu, si kwa sababu ya mambo yake binafsi. Kuombea ndugu zake Waislamu, Mungu aondoshe matatizo, Mungu awapoze wagonjwa, Mungu awarahamu waliotangulia, Mungu awakidhie haja kila mwenye haja yake. Yani kazi yake ni kuinuka kuombea Uislamu, na ndio alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ika kila kitu ni ummati ummati. Kwa hivyo hizi pointi mbili ni muhimu sana, mtu kuhudhuria jalsa ya ilmu na mtu kusubiri baada ibada amuombe Mola wake amtakabalie ibada kama ile. Tukiingia katika mada yetu moja kwa moja ya kueleza mambo mawili ambayo kwamba itakuwa ndio sababu ya sisi kuwa tahuri
na moto. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Mwenyezi Mungu mwenyewe amejishuhudia kwa nafsi yake kwa kuwa hakuna mola mwingine isipokuwa ni yeye. Kisha baada kujishuhudia yeye, hakubakia pale tu, akawakubali na wengine ni malaika. Mwenyezi Mungu amewakubali malaika kwa kuwa wao wanayo tauhid na wamemkubali nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akataja na wengine wa ulul ilmi qa'iman bilqist, na wale wenye kupewa maarifa ya la ilaha illa Allah, kisha wakasimama nayo kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu amejishuhudia. Ibn Abbas alipoulizwa Mwenyezi Mungu alijishuhudia vipi, akasema Mwenyezi Mungu mwanzo, kabla hajaumba ziwiliwili, baada kuumba roho, Mwenyezi Mungu alijishuhudia kwa kweli Mwenyezi Mungu kwa miaka 4000. Yaani baada kuumba roho, kabla hajaumba ziwiliwili, Mwenyezi Mungu amejishuhudia kwa miaka 4000 kwa kweli nani? Ndiyo Mwenyezi Mungu. Na alipoziumba riziki kabla kuziumba roho, maana riziki ndo zimeumbwa mwanzo kabla kuumbwa roho, Mwenyezi Mungu pia alijishuhudia tena kwa miaka 4000 kwa kuwa yeye ndiyo Mwenyezi Mungu. Kisha ndo alipoziumba roho, ndo akaziuliza zile roho kutaka kujua na hizi roho zimemshuhudia. Mwenyezi Mungu akaziuliza, alastu bi rabbikum, je, mimi si mola wenu? Zile roho akasema, bala shahidna ala anfusina, tumeshuhudia rabbi kwa kuwa wewe ni mola wetu. Mwenyezi Mungu akawa na hofu, isije kawa ni ndimi tu zilizozungumza lakini amali hakuna. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi nisujudieni. Ndio zile roho zikaganyika sampuli nne. Roho ya kwanza, kuna sampuli ya roho ambapo kwamba zilisujudu pale pale bila kufikiria, na kuna sampuli ya roho zilisujudu kisha zikajuta, na sampuli ya tatu zikafikiria kisha zikasujudu, sampuli ya nne hazikusujudu kabisa. Mwenyezi Mungu ndo sasa akajua ziloshuhudia ni zipi na ambapo kwamba hazijashuhudia ni zipi. Mwenyezi Mungu akamwambia, namna hii ndo mtakavyoishi. Wale ambao waliosujudu bila kufikiria ni wale waliozaliwa ndani ya Uislamu, watakufa ndani ya Uislamu. Wale ambao kwamba waliofikiria kisha wakasujudu ni wale ambao kwamba si waislamu kisha wakasilimu wakapata shahada husnul khatima. Na wale ambao kwamba waliosujudu kisha wakajuta ni wale waliozaliwa ndani ya Uislamu baadaye wakaritadi, waliadhu billahi min dhalika. Na wale ambao kwamba hawakusujudu kabisa ni wale waliozaliwa nde ya Uislamu wakafa nde ya nini? Ya Uislamu. Kwa hivyo namna hii ni Mwenyezi Mungu akayagawanya maisha ya wanadamu sampuli ngapi? Nne. Ndio kaambua mtu kila kiketi amuombe Mwenyezi Mungu ampatie husnul khatima. Ndio Mwenyezi Mungu akapata kujua zilo shuhudia ni zipi. Ndio kaona binadamu hawakutajwa katika ini aya wala majini, kwa sababu wao hawajashuhudia moja kwa moja. Ndio Mwenyezi Mungu akawataja malaika. Hakuna malaika hata mmoja anemshirikisha Mwenyezi Mungu katika tarehe, wala hakuna malaika atakayemshirikisha mbeleni Mwenyezi Mungu. Na ulul ilmi kama bilqist, Ibn Abbas akasema hawa ni anbiya wal mursalun, hawa ni manabii. Yani manabii pia hawajamshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Ibn Abbas katika kauli nyingine akasema ulul ilmi qaima bil qisti, ni hata wewe ambu kwamba si mtumi wala si nabii, ikiwa utaijua la ilaha illa Allah kwa maarifa kisha utaitumia kwa qist, kwa uadilifu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wewe pia utaingizwa katika ulul ilmi qaiman bil qist. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shahida, mtu yoyote mwenye kushuhudia, an la ilaha illa hu, kwa kuwa hakuna mola mwingine isipokuwa yeye, wa anna muhammadan rasulullah, na kwa kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, haramallahu nara alayhi, Mwenyezi Mungu ameuharamisha moto juu lake. Vela ukaketi baada swala, watu wanaposema shahadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, ukamshuhudia Mwenyezi Mungu kihakika
ndani ya moyo wako na vitendo vako kweli kaza mshuhudia Mungu umshirikishi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tukuwa bishara kwa kuwa wewe umewatahuri na nini? Na moto. Ndio aya kama hini ni mzito sana. Wakati ilipoteremka, Ibn Abbas yasema masanamu 360 yaliporomoka yalokuwa katika Al-Kaaba na pambizoni ya Al-Kaaba. Yote yalianguka masanamu 360. Paka maswahaba kumuuliza Mtume Rasulullah ni vipi masala, Mtume akawaambia masanamu yenyewe yamekataa kuabudiwa, hayataki kuabudu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yenyewe yameshuhudia kwa kuwa Mwenyezi Mungu nani? Ni mmoja tu. Na yenyewe hayakuanguka, yamesujudu. Kule kuanguka simana kwa kuwa yameanguka, yamemsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale wanazuoni wawili walokuja kutoka Sham wa Kiyahudi, katika safari yao wakapita mji wa Madina. Walipopita mji wa Madina, wakauangalia ule mji wa Madina, ile mazingira yake na vile ulivyo, wakajua tu kwa kuwa huo ni mji wa Madina, ndio mji ule uliotajwa katika Injili na nini na Taurati, zile ishara zake na mitende na utulivu wake na nini. Wakasema huu mji tulibashiriwa kwa kuwa kuna mtume wa mwisho atagura hapa, ngoja tumuulizie. Wakaulizia, wakaambiwa ndio, yuko mtume wa mwisho aitwa Muhammad. Wakamuona mtume Muhammad, wakamuuliza wewe ndio Muhammad? Mtume akamwambia naam, mimi ndio Muhammad. Akamuuliza wewe ndio Ahmad? Akamwambia naam, mimi ndio Muhammad, mimi ndio Ahmad, mimi ndio Ahyad, yote ya matatu ni yangu. Yani ni Muhammad katika Qur'an, ni Ahmad katika Injili, ni Ahyad katika nini? Taurat. Bali ni Farakleti katika Zabur. Yani mtume sallama ana majina tofauti katika zitabu za nyuma. Akawajibu kwa lugha zote tatu mtume. Wakamwambia basi sisi tutataka kuuliza swala moja. Tutataka utueleze asasu shahada, msingi wa shahada. Yani min akbari shahada, katika shahada kubwa ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Mtume sallama akawasomea hii aya. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi kaiman bil qist. Mtume sallama alipowasomea aya kama hini, pale pale mujarrad wa kusomewa wakasilimu, wakapiga shahada, wakasilimu mbele ya mtume, kwa kuwa wao ni wanazuoni na wameiona haki na wameikubali la ilaha illallah, na mwenye kuikubali ataingia katika ulul ilmi kaiman bilqisti, na wao wakasilimu wakataka kuingia katika yo ulul ilmi kaiman bilqisti, na wao wakaingia. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama la ilaha illallah. Ndio Mwenyezi Mungu ulimwengu mzima alipoumba aliuamrisha utumikie la ilaha illallah. Ulimwengu mzima watumikia la ilaha illallah, kila kitu kiloko duniani. Sasa ukitaka kitu rahisi wewe kukontroli ulimwengu, ni wewe ujitolee kuitumikia la ilaha illallah, basi vitu vyote vitakutumikia wewe. Yani kubali kuitumikia la ilaha illallah katika maneno yako, kila saa wewe ni mtu kutaja la ilaha illallah. Matendo yako yenyewe yasimshirikishe Mwenyezi Mungu, yakubali kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tabia yako mpaka iwe mwisho wako wa kufa utakufana nini? Na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na huwezi kufana la ilaha illa Allah ikiwa huna mazoezi wala huna training ya la ilaha illa Allah. Angalau ule mtoto mdogo akipatikana na jambo tu ghafla ufanya nini? Ule mtoto akipatikana na jambo tu ghafla tamuna humita mama, si ndio? Hakuiti wewe baba, kwa sababu training yake na mazoezi yake yako kwa nani? Kwa mama. Angalia mtume sallallahu alaihi wa sallam, wakati alipokuwa ameketi chini ya mti amepumzika, amepata usingizi, na upanga wake ameuangika juu ya mti, akaja yule dhaathur akautukua ule upanga, akamwambia mtume, man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakayekutetea na mimi leo? Maswahaba zako wako mbali, nani atakutetea na mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kilo kweko karibu nini? Allah. Aliko karibu ni Mwenyezi Mungu, ndo maia yake.
ndio kaomba takawe na maia na Mwenyezi Mungu kila saa, ni wewe na Allah, ni wewe na la ilaha illallah, usiwe na kitu chengine, ndio itakutoka wakati wa sakaratil maut. Sidna Bakar alipokuwa na huzuni katika pango, Mtume amwambia, ma dhannuka ya Babakari bithnaini wallahu thalithuhuma, una shaka nini ya watu wawili na watatu wao ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Akaambia useno sasa Bakar, la watatuona, angalia hapa, undhur ila hadha alkaf, angalia kwenye kikitanga. Sidna Bakar alipoangalia akaona bahari na boti, akaambia basi wakituona tutapanda boti tutakwenda zetu. Mtume amuonesha muujiza, ampatia tumanina Sidna Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa sababu Mtume maia yake nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na wewe lazima uikariri la ilaha illallah kila wakati, ili ipate kuwa maia yako nani? Ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio yule mmoja aliyokosa usulul khatima Mombasa katika makondakta, kila siku doksi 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 doksi, kuanzia asubuhi mpaka magharibi doksi tu, mpaka imekita ndani ya moyo. Alipopata ajali sakaratil maut ilipomjia, watu wamlakinisha, yeye asema doksi, akafa na doksi. Kwa sababu training yake nini? Ndio kwani ukifanya kazi huku ukileta la ilaha illallah, kazi ile hitoswihi, itaswihi au utopata riziki? Utapata, na itakuwa Mwenyezi Mungu umemtaja. Mfano mzuri uko kwa Nabii Allah Idris, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Mwenyezi Mungu anatoa mfano mzuri kwa Nabii Allah Idris. Nabii Allah Idris alikuwa ana amali alikuwa akifanya, watu wa ardhini wote wakimstaajabia. Kisha kuna na amali nyingine alikuwa akifanya, watu wa mbinguni malaika wote wakistaajabu. Mpaka siku moja malakul mauti akaja akaona thawabu ya amali yake moja tu aliyoifanya kwa dakika moja, imejaa mil al ardhi, ile thawabu zake zimejaa katika nini? Katika ardhi nzima. Thawabu ya mara moja tu kupanda imejaza ardhi nzima. Malakul mauti akastajabishwa, ni mtu gani huyo? Malakul mauti akampenda kabla hajamuona, mpaka mwisho akamwambia, ya Rabbi, nipe ruhusa nikamzuru mja wako. Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda kamzuru mja wako. Akatoka akaenda kamzuru nani? Nabii Idris. Akaenda kwa sura za mgeni tu, mwanadamu tu, mtu mwema. Akaja Nabii Idris akampokea vizuri, akaketi naye. Nabii Idris alikuwa na ibada ya siyamu dhahri, kufunga mwaka mzima bila kula, na alikuwa na kiyamu leili kulla kulli, alikuwa akisimama usiku mzima Nabii Allah Idris, isipokuwa baada alfajiri akilala kidogo saa nne ndio akienda zake shambani kwake akilima, na huku akikariri la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bas ulima tu huku la ilaha illallah. Sasa ile la ilaha illallah moja ikipanda tu, amali mil al ard, yajaza ardhi, ardhi nzima. Paka malakul mauti stajabu, ni amali gani anaoifanya Nabii Idris? Moja tu ya jaza mila lard. Je, mpaka jioni thawabu zake wani vipi? Paka Mwenyezi Mungu akampenda sana Nabii Idris, akamwatahuri na moto bado akiwa yuko duniani, na akamwandikia pepo kabla ya hisabu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo malakul mauti akaja akabisha akapokewa, akamwona Nabii Idris namna anavyofunga, akaketi kwake kama siku nne hivi, akaona usiku ibada zake, akenda na shambani kumwangalia anavyolima kuzengea halali yake, na huku akikariri la ilaha illa Allah. Akafurahi sana malakul maut, kwa zile furaha zake akamwambia, Rabbi, nipe ruhusa nimlete iftari kutoka peponi kila magharibi. Akawa kiletwa iftari kutoka wapi? Peponi. Ikaikija ile iftari kutoka peponi akiletewa, yeye hajui kama ni malaika, aona ni mtu tu amemletea chakula, lakini yastaajabia kile chakula Nabii Idris hajawahi kukiona, hajawahi kukisikia, ladha yake hajawahi kukionda. Mpaka akashtuka Nabii Idris, akaona ni vipi masala kama haya. Pale pale ilipofika siku ya nne, malakul mauti akamwambia Nabii Idris, akaambia, haya unaoyalima kwa jasho lako na halali yako, nimeipenda sana hii halali yako, nitaka siku ukivuna uniekee na mimi chakula kidogo, nitaka nile chakula chako. Na yajua wazi malakul mauti hali ni malaika, lakini kumpatia hope nani?
kwa sababu Nabuhadrisa alipoletewa kile chakula cha peponi akawa kimkaribisha malakul moto, malakul moto akikataa, akimwambia la misha kula endelea, akishangaa huyu mtu amekula wapi na chakula amekileta hivi sasa. Lakini akashangaa huyu mtu ameata chakula kizuri, ataka chakula changu hiki cha kutoka kwenye shamba kisoeleweka, ameata chakula mkomba mimi sijakiona mfano wake, lazima huyu mtu amekuja kunijaribu. Akaanza kumwambia hebu niambie wewe ni nani? Akamwambia mimi malakul maut. Umekuja kufanya nini? Mimi nimependa amali yako, nimeiona kwa Mola wako, nikaomba ruhusa kuja kushikana urafiki na wewe, kukuzuru, ndio Mwenyezi Mungu akanipa ruhusa. Na kile chakula nilokuletea ni idhini ya Mwenyezi Mungu kutoka wapi? Peponi, ile iftari yako. Akaambia Mwenyezi Mungu akupenda sana wewe. Ndio kasikia inna lillahi rijalan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu anatuaki wakitaka na yeye hutaka. Nabii Idrisa akamwambia malakul maut, akamwambia basi mimi nitaka kuomba vitu vitatu. Kitu gani? Kitu cha kwanza nitaka unionyeshe watoa vipi wewe roho. Manake mimi nakushangaa wewe umekuja kushikana na mimi na wewe una kazi ya kutoa roho na sijakuona hata siku moja kutoka kwenda kutoa roho. Anaambia kazi yangu ilikuwa nikifanya kama kawaida. Anaambia atanawaluhu fil maida katanawuli lukmati min at'am. Asema nazitukua zile roho katika meza kama vile ninavyotukua tonge la chakula. Wewe ukitaka kula wali huwezi kutukua tembe moja moja, si ndio? Utakula kwa tonge. Kwa hivyo na malakul mauti pia akizitukua zile roho zitukua kwa tonge. Yaani hatoi moja moja shekhi. Akitoa kwa sekunde hutoa roho nyingi. Anambia mimi kazi naifanya kama kila sekunde natukua tonge mimi la roho. Akaambia na siwezi kukuonesha kazi hii mpaka ukubali wewe nikutoe roho. Maana wewe siwezi kumtoa mtu roho utungu kwa usikia wewe. Mpaka nikutoe wewe ndio usikie utungu. Akaambia sawa, lakini kwa sharti unirejeshe roho yangu. Akamwambia inshallah hakuna neno. Akaambia sawa, akaitukua ile roho. Alipoitukua baadaye akamrudishia. Akaambia haniambie Idris, nilipoitukua roho yako ulisikiaje? Akamwambia mfano wa mtu kutunwa ngozi yake na yuko hai. Mtu akutoa ngozi na wewe huku ukiangalia, asema mara kumi yake. Akamwambia basi mimi nimekuhafishia, mimi naona hata hukupata utungwe sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni mtu mwema. Asema nimekuhafishia sana mimi, kumbe utungu umesikia. Akaambia mpaka dakika hii umenirudishia roho, utungu uko na usikia katika mwili wangu. Akaambia nioneshe la pili, nipe la pili. Lipi? Akamwambia nitaka kwenda kuona moto wa Jahannam. Ya Rabbi, mja wako atakuwa kuona moto nimpeleke? Mwenyezi Mungu akamwambia naam, mja wangu huyo atakalo mpe, kwa sababu mimi nitakalo yonifanyia na ye atakalo mpatie. Pale pale akatukuliwa, akaenda kaonyeshwa moto wa Jahannam na adhabu zake na salasil na ankal na aghlal zilokuweko ndani ya nini, ndani ya moto, mpaka hofu ikamzidi Nabii Allah Idris. Akirudi ikawa amebadilika kwa ile hofu, asema hofu imepanda na utungu wa mauti umezidi. Wajua watu wa motoni watakapotolewa roho, wanaziati gharqa, watatolewa kwa nguvu sana mpaka ule utungu wao utabakia mpaka siku ya kuingia motoni, na siku atakapoona moto ule utungu wa mauti ndio utazidi. Watu wa peponi utungu wao utaendelea mpaka siku ya kufufuliwa, wakisha kwenda kwenye birika la mtumi kunywa maji ndio utungu utapungua. Swali wala nabi, siku kwa watu utatolewa ruhu sahihi hivi sasa utungu umeisha? La, hivi waliokuweko makaburini mpaka sasa wana utungu wa mauti. Yaani mauti namna ilivyokuwa na utungu kiasi kikubwa sana. Pale pale Nabii Allah Idris akauona moto, akarudi, hofu ikamzidi, akazidisha ibada, kisha na utungu ikaumemzidi. Akamwambia nataka la mwisho nitekelezee. Lipi? Nataka uende ukanipeleke peponi nione pepo. Akamwambia paka idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia atakalo mja wangu mfanyie. Akatukuliwa, akasimamishwa tu mlango wa peponi, akutiwa ndani. Amemsimamisha tu mlangoni, akamwambia haiangalie, hii ndio pepo, zile ndio starehe zake, zile ndio kadhaa. Akamwambia basi sunipe ruhusa tu nikanywe maji angalau nitoe utungu wa nini, utungu wa mauti. Akamwambia ya Rabbi, wasemaje? Mwenyezi Mungu akamwambia mwate ingie.
akaingia Bidrisi mwanzo akapata mti akavua ziatu zake, akapiga pija raundi zake kuangalia pepo, mwisho akatukua le maji akanwa. Alipokuwa utungu wa mauti pale pale ulimwishia. Baada kuisha ule utungu, malakul mauti amsubiri tutoke, amwambia hapa nishafika bana, kutoka tena hapa siwezi. Kwa nini? Akaambia matatu yamezee kufika. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin dha'ikatul maut, na mimi mauti nishayaonda. Akamwambia wama minkum illa waridha, hakuna yoyote kati ya nyinyi ila ataupita moto wa jahannam, kwa sababu sirat chini yake ndio moto wa nini, wa jahannam, na kila mtu lazima apite kwenye nini, kwenye sirat. Sasa Nabii Idrisi ashapita kwenye sirati kwenda kuangalia moto, sasa afanye nini tena? Ambia kama sirati ishaipita, moto wa jahannam shaupita, shauona. Akamwambia na la tatu, Mwenyezi Mungu asema wama hum minha bimukhrajin, watakaoingia peponi hawatolewi. Sasa vipi watakunitoa? Watakuhalifu adha ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia malakul mauti, mwate wewe, nimemwandika kitambo kwa kweli ni mtu wa peponi, nimemwatahuri kitambo na moto wa jahannam. Akawa ni katika utakaa minan nar, watu waliotahuri na nini, na moto wa jahannam. Kwa hivyo hii ndio mwenye kuikariri la ilaha illallah. Ndio Mtume akasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, mtu yote amekwamba itakuwa neno lake la mwisho ni la ilaha illallah, ataingia peponi. Kwa nini? Hata kama amefanya mabaya mangapi. Unajua mtu anaweza kufanya mabaya umri wake, lakini leo atakakufa ama kesho akabadilika akawa mwema akapiga shahada. Hasa yale mabaya yake ni mingi, yale mazuri yake ni kidogo, lakini yale mazuri yatafutwa yote na kalima ya nini? Ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Waambiwa ile hufuta madhambi hata kama ni mil al mizan, hata kama mizani yako siku ya kiyama yote imejaa madhambi, na huku ni la ilaha illallah peke yake ile uliondoka nayo kilima cha mwisho, basi zile zote zitainuliwa na nini? Na la ilaha illallah. Na ikiwa katika kafa yako umebeba ibada zote, lakini mwisho ukakosa la ilaha illallah, zile ibada zako zote zitakuwa hazina maana, kwa sababu ya kukosa nini? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo tujaribuni kila wakati kuikariri la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili ipate kuketi katika mazoea yetu, na ili tupate kusamehewa madhambi yetu, na siku ya mwisho iwe ndio yenye kutujia katika fikra zetu na katika maneno yetu ya mwisho. Inshallah tukome hapa, tumeleleza moja. La pili inshallah taala tutalieleza msikiti wa chini, Masjid Munawara, ambapo kwamba hili la pili pia ndo muhimu zaidi, ambapo kwamba mtu na ndo rahisi, ni muhimu zaidi na ndio rahisi zaidi. Mtu atakapolipata hili, basi Mwenyezi Mungu pia atamjalia katika utakaa minan nar inshallah taala. Tumwombeeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atusamehe madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufariji makero yetu, Mwenyezi Mungu azistiri aibu zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia, awapoze wagonjwa wetu, atupe khairi aliyompatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuepushie shari aliyomwepushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atujalie minal ladhina yastamiuna alqaula fatabuna ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.